action. Ukiona nimefanya hivi, something different is going to happen. Remember, this is the SE Mic Drop Show, manze, na kama kawaida, it's going to be maza. Ndiyo tunaanza. Buru danini, tension inarise. Check your tension. Yeah. Yeah. One beautiful people, proud Avangians, all fans of SE Production. Bang. Everyone from Gilgil, shout out to you, manze, mnafanya kazi safi. I go by the name Brian Silways. Yeah, so Brian Silways is an urban spoken word artist, and I'm really, really humbled to be here. Inayona tu kwa TV. Yeah, man, inayona tu kwa TV. Yeah, so, Sejo, tumekamu nae from afar. Tumefanya nae makazi fulani legendary pale, go check on YouTube. His YouTube, on my YouTube, venye nimesema. So I found a way that without uniform, sare kujudge my youth hata kama wamedress to kill. This looks are deceiving. People dying because you want to earn a living. Na kijana pesa ya pombe sifanya unyonge watu juu ya kuwaibia. Nimerepi watu kuliko MCA wako, jumanena ubakaji sitaki kusikia, wacha salamu. Uchumi ni mbaya, unaweza toka shopping without getting a good buy. Mafuta inatoka chini, no price imekuwa the most high. Tutazidi kuluza opi fatol njando kitu tunaweza shinda. Kupata tiba inashinda kama ule kibongo alipewa pure kushiba. Free education sasa ndo bure kabisa. In a monthly period, hedhi nazuia wa girls kuelimika, nasema paint our schools hata to pass na flying colors, nasema to God be the glory. No lie, hakuna good so nowadays na worry. Kwa sababu cases za injustice zimekuwa plenty na corruption imekuwa kama food. No maana wale mfuko zao ziko full, utufull sisi wenye zetu ziko empty. Atu wakiingia kwa gavo ataleta change, but after election wanaingia ndakavu huku wanaacha watu kwa street aona hata kitu ya kuwakava. As usual tunakuanga njaa na hatu karanga. Kwa manifesto yao utadhani watatupeleka far, but ukweli ndo kitu wananga. Ile kitu wanakuanga nayo ni tamaa ya mabenzi, ndo maana kwa mfuko wamejaza mapeni. Kikuja ni social media, Mr. Politician upata likes many, but huwezi toa comments kwa kazi zao kwa sababu ni blank. Hazina tofauti na zile suti zao za black kuja kututishia nazo time ya campaign. Nita insist. Tumeri Lord hanga nyuma ka Lord ya transist. Yes, I. Noma. Mazuri unajua umechagua the perfect. Sijui niseme baza ama spoken word, but for this time, I think right now kila mzee anajua what is happening out there. Majinsis tunatrek fight for this thing, say no to finance. So, hii piece uliandika, what inspired you kuandika hii piece? Mimi, I'm inspired by my own experience and sometimes what I see. Kuna vitu na, I just love being realistic. Kuna vitu naonanga ziki happen kwa hii country yetu by politician, by other people. So sometimes I see and then I internalize and then I write. Sometimes it's just what I'm going through. For example, nikisema for example, I have a piece, it's called Dream ya Kukill Poverty. I did like 4 years ago. Nakumbuka tukiwa shule walitaka bata kiatu, lakini sisi tulikuwa na bata mzinga. Sijui kama dada alipenda mzinga, juu alifanya kazi ya kufunga bazi jioni, so in the morning ilibidi ameenda to a lock. Mwambie tuna miss sana. Ile deni yetu ya visit ni lini atapay? Mama told me, son, to become a baller you have to put more kwa sala. Kupiga hii sana kwa sana. Pilau tulinusia tu kwa chupa ya masala, nasema tulijaa gas sana. Maybe ni venye tulikosa silinda. Hata kahawa tungepika ikuwa islap ka coffee. Maybe ni venye tulikosa silinda. Mwanasiasa tulichagua sahi silinda. Ye ni foreman, an enemy of the people. Cheki, uko lucky kama jirani yako ni muema. Wetu si muema. Sasa juu kuna siku tulikula story sapa na tukalala usingizi wa pono na dhani ati sisi ni washerati. Sometimes me wenda church and chill. Kwa sababu at times joke za church luni hit zikiwa serious sana. Maisha ni safari. So Gideon, chagua kama utabook gari ama utaenda na boots. Luke is the only holy book. Lakini pia mimi sometimes ukitaka kuniita kwa show unaweza ni book. What? Manze. Yeah, so from my experience, from what I see other people going through, and then I just want to inspire hopes. Yeah, I try to assess my lyrics. Sitaki tu kuwa msee wa kukurime vitu tu. No. And then to me, poetry is more than just performing, it's more than just writing.
like I usually evaluate my pieces. What am I taking? Because this is art na msanii ni kioo cha jamii. So you have to reflect what is happening in your society. So ukianza kuimbia watu Bugatti na hata Kenya tujaiona moja at Miami sijui nini. So me, I want to inspire hope, and I want when I say something people can relate. Because I write about the people going through mental health issues, about political pieces, about corruption, governance, education, food security, climate change, and a lot more. So in short, unaandika pieces zetu zinakuwa inspired around you. But I will say social change. You know, social is social. Una check it. Social is where people are gathering. So social change. So kwa hiyo art unaji position wapi kwa social change? Social change. I'm a spoken word artist, but mainly on social change. So socially placed, there is a gathering where people are. So social change, it means I want to see my area change, you know, my country, social. You see, there is social, economic, political. Yeah, but I merge all of them and then I come up with my creative. Hey, Manzi, thanks for showing up, Manzi. Blessed Josh. Food and intention in a rise. Remember, this is the Mic Drop Show. I'm going to say, food and intention in a rise. I'm going to say, food and intention. Residential venye inafa. Rental Rotran, focus ke kofiti, nuku ikiweza. Tell us something about Avangi. Oh, Avangi is my first studio album. It has 10 tracks, pieces of spoken word. Solo si kupiga collabo na mse. Pieces are 10 minutes, kuna pieces are 20 minutes. Apo, wow. Word on word. Yeah, it's available on YouTube, it's available on Spotify, every music platform. I have a badge here, it goes for 500 shillings. I have merchandises, pia na kuanga nazo, amazing. Na sometimes pia venye tu my fans wananiambianga Avangi. So leo maybe si kuvaa merchandise. But lakini mbali huko unajua yeah, unajua duku nayo lazima ikuwa amazing. But mimi nasemanga kuacha maybe legacy. Yeah. Lakini si sana. Juu kuna watu watasema wamekusaidia alafu watumie hiyo kujisaidia. So use every opportunity that you get, but don't let every opportunity use you. In a world full of competition, I'm sorry kama unadhani art iko kwa email pekee. Sometimes you don't need positive feedback. Hata negative ni ya maana. Lakini utaielewa ukienda VCT kupimwa ile ugonjwa kila mtu anaanga. No, si nimesema kuacha maybe niache legacy, lakini si sana. Lakini huwezi acha sana. Yes, so yes. Since umesema about social change. Yeah. You know, become na mse hapa. Yeah, nimetembea trying to change. Yeah. Yeah, nimetembea na boys flani amazing. Mm-hmm. He's I won't say upcoming. He knows what he does. We are just trying to work with him as Avangi Foundation, as Avangi community, because Avangi ni watu na hao watu ni sisi. So we work with a group of people. When you see someone who believes in themselves and they're like, yo niaje. Yeah, we are trying just to mentor each other. Every day is a learning process. Yeah, he goes, a man from Nigeria. Nigeria. Man from Naijo. How is Nigeria? Hey, maze, karibu. This is the SP Mic Drop Show. Nakaka wa ida wa to drop mic, wa to not drop bars kwa mic vile inafaa. So, waambie? So, I'll drop mic. Kune za tuipos. Yeah. So, so mina ito Fred the Point. Mina ito get spoken word. Natoka Nakuru. Nakuru ndo mta. Nice. Alafu spoken word zangu ni diverse. Kuna za church. Ni diverse. Juona diverse. Hey! Rona. So niko na hii piece inaenda. I guess it's a fallacy mnazo mshazitoa. Juu fala zote tunazitema hata kwa kukoa. Na dye life ni rafa iko fair. Softness haiwezi hata kwa lotion fair. Hey. Kitu ina to keep together ni jina comrade. Get together tuweze collaborate. That belongs to Azimia. Na maana nowadays tushasema la moja. Salamu haina maana tena. So atuoni maana ya kushikana mikono tena. Swali. Tuna keep distance for. Na time ya exam leka kikweka distance apart meter 4 ndo unajua kutan mafo into friends into a kuchore formation na una yako kalamu. Yes, a few just to mention because there is a lot to question. Society imeja udanganyifu na kila mtu ana yake uvivu. Youth kichocho they are leaders of tomorrow yet future is here. Juma role models memory share expire. Youth sawana mse wako inspire. Washa kwa left in the jungle but rightly expecting them to be brave.
now advice about and we'll watch our lie about after making right choices at actually right and everything was all right but after kupita mwezi wa pair jobs na dai they self employed themselves na dai when mnasau nani aliwaeka hapo when hizo vitu mnakalia mnasau voters ndo aliwapigia kura ama mnaita self employment to kura mliba sasa check promises kibao that's open empty wanaiji wa shatu kwa bao tunaongeza tax na mfukoni hawana hata mbao na mdai kusikiza zetu facts 9 months time hakuna mazao ni kutriki na wewe bado unachanganya masomo na mapenzi yetu in your life when ni rais si rais hivyo utaishia kwa prefect hakuna kitu perfect hivyo bana eh hey, unze ni moto manzi so manzi unaana tupea straight like oh waeki unawambia tu straight kabisa so wewe bado una reject finance bill finance bill una reject the beauty of it and why this generation is rising against this oppression it's because I came to realize that about this finance bill the problem is when they pass that bill wanaleteanga wananchi alafu wao wanachukua finance alafu wao wanalipa bill yeah. Alafu na another problem is my mbwa anatubeba ufala because pesa zetu zinaenda kufine na kulipa bill ya ma fine us hey. So MP no ma wewe your time wewe. Is up wewe. We are familiar with wewe. Your game wewe. With your familiar with your game tushazoea. Yeah tushazoea and just be we are not even fighting anyone we just want accountability yeah eh na wale maimpi wanajipiganga kifua na nini we just want accountability we want to see where our taxes go and we want jobs unacheki tunataka yeah. Kazi tunataka kuona hiyo nini ya kuilipa exactly yeah. Wasema kwetu accountable that's what we can say and raise against oppression yeah vile inafaa buruda nini tension in a rise kabisa au sio yes, so I, tension in a rise manze tuko na spoken word artist wow wingi double trouble to subscribe to his YouTube channel is yeah. Fred the Poet. He has done amazing project with SE Production coming soon. Yeah, man. Go subscribe, support your own and itaweza sana. It's always a pleasure. Bana, na tutaachia handles. Oh, kama ni Brand Silwe so. Mimi naitwa Brand Silwe is TikTok, naitwa Brand Silwe is kwa street, naitwa B Silwe is on Twitter. Everywhere Brand Silwe on Instagram everywhere my music is all over the world avangi to the world na show ni to the world manze show sahi maybe ni show off tu hii ni yangu wacha sahi ni show off but tuta show on very soon yeah. So manze this has been amazing is the SE mic drop show wame drop bars kwa mic venye inafa yeah. You rate out a 10 luko kai naweza ama what is the rada nothing kuna lazima iweze so see you on the next one peace yeah blessed yeah adios na remember bila beat so kama unajitamba sana na unaitisha beat ai umeosho ujaosho karibu kwa hii generation wasanii wana turn to be politician ndo atutumia after kushinda kutumia beat na ikifika ni time ya kufest the music wako na guards za kutusho wait a beat. At wait a beat, Mastudio ametan to be the best travel of experience na hizi vitu. Wengine skills za kutoa mimba wajua litoa wapi hiyo usiku. Jiggers tu ndo wameshindwa kutoa kwa miguu despite kuwafunza. So mrembo, kuwa na subira. After God gave you gift ya kuchora unaona tu saba ndo kitu unaweza chora. Chorea hiyo story. You and I know that when someone is high and they lie, eyes itamuza sana sana kaa yuko macho. Zikirundo na saa ulizaliwa geto zikishuku na uliza ni nini unafanya Islando. Subira. Kuwa na subira juli acha kuvuta heri siku hizi unavuta za juu excuse me at they make you feel super high. Nikao juu the way to heaven IPT thika. So vijana mnashinda mkililia serikali wapatie kazi. Mimi niko na swali. Niulize ama niulize. Nani hapa ashaisoma Bible akakosa job? Hey zima hiyo comment. Ah, imeia noma. Noma mazoe.